wenzangu wamezungumzia mambo ya ya kiongozi wa wengi katika bunge, ndugu yetu Kimani Ichung'wah, ambaye amekuwa akitembea kila endapo anaenda kumtusi naibu rais. Mimi nataka ni muombe kwa unyenyekevu sana, kwa sababu tuko kanisani. Tafadhali ndugu yetu Kimani Ichung'wah, wacha yale matusi ambayo umetusi naibu rais, yatoshe. Tafadhali tunakuomba tukiwa hapa katika madhabahu Kayole, wacha kumtukana naibu rais tena. Manake tunashindwa. Unajua Waswahili wanasema, akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Sasa tunashindwa. Kama unamtusi namna hii, na mambo yakiendelea endelea, itakuwaje? Tunamsihi ndugu yetu, tafadhali wacha kumtusi tena naibu rais. Please be and let the deputy president be. Kila mtu afanya kazi yake. Tafadhali kwa taadhima na heshima kubwa, tunamuomba ndugu yetu yule awachane na kumchapa na kumtusi naibu rais.